Mimi ujue kenye unaniambia I'm taking it serious. Na nakuuliza hapa live. Because me I'm tired. Like mimi staki like nione like ukiwa into so many girls nianze kucatch for nothing. Yeah, me I don't want to catch for nothing. I want to stay kwa reni yangu. Nikijua kuna mtu mimi I'll keep boundaries. You know that. Mimi now I'll keep boundaries. Sita hata kupenda baby tia tiju kuna mtu no. I'll still take her out. I'll still go chill with her. I'll still come and visit her, but yeah, that's all. So, uko tired juu ya nini by the way, wacha nisikie. Uko tired juu ya? Comment section ndio uko tired juu yako kutuzungusha. Wewe uko tired ama comment section ndio tired? Well done. Thank you, babe. It's a gift. Kuja tu nitumie ku gift kwanza. Uko tired juu ya nini? Okay, we are tired. You and who? Are you getting into a relationship with them or with them? Una venye Walda anatupenda. Una venye Walda anatupenda. Wachana sana story. Like me enya, my, like, unajua kuna aja like ukaya hapa ukilini. Uki... Nini? Mimi ndio huo na post huyu, wewe ndio huo na post huyu. Ukiona nime post mtu una catch. Mimi nione ume post mtu alafu nianze ku catch. We are past that. Sisi ni watu wazima. Sisi ni watu wazima. And kuniambia ukweli ama what you feel, it costs you nothing. True. So if you tell me that there's nothing, like I'll just be good. Because hakuna mtu atakupiga. And if you tell me there's something, maybe I know that, right? Yeah, so siju munu unaogopa kusema. Iti naogopa kusema. Naogopa kusema nini? Sinimekuuliza. Sema watu wende wa doze. Like, watu wamekuwa, imagine kwa Meri nilikuwa na watu 200, saa hii tuko 800. Wadao, endene mulale. Good night. Kiasi. Siujibu. Nijibu nini? Ai, unataka nijirudie tena?